welcome to Akino The Body Yoga. Wherever you are, find your space in your sitting room, in your car, in your bedroom, in your bed sitter. Yes, find your space. We are going to start our yoga session. Yes. Number one, I'm going to show you guys how you do the thumb stretch. In wakati kode ingia, dani na ikati kutoka. Let's go. And make sure your face, you are looking eye contact. Trash. Eye contact. When you meet your landlord in public, now we are different. We are going to do the turntable. 5, 6, 7, go. Turn. Turn. Quick digito. Turn. Now for the ladies, at 9 or 6 seconds, or 3 seconds. Did you like it? Niko zindi. How was it? Nimeweza. Najua unanipenda. Ulikuwa sawa. Najisikia. Unanipenda. Akikupigia simu na analeta stories zenye hazina maana. Ana content. This is how you hang. Pina simu. Pina simu. Pina simu. Pina simu. Drop and look. Kinyama in public watu na kushuku, but pia wewe unawashuku. Nipe. Nipe. Drop. Look. Drop. 360 degrees. Look. Drop. Look. Akiuliza your English name na unajua unaitwa Onesmus, Mordecai, Zakaria, unampe. Ukiwa base na watu wanaongelea stori za kumoka na unajua kuna six book kwa pesa. Kumoka? Akiuliza, when will you introduce me to your parents, na hata wewe unajua yeye ni side chick. Wewe. Energy Radio.